Na mpenzi mtazamaji, kama ujuavyo, leo ni Ijumaa ya kwanza zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na kama tunavyoweza kujua, mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao unashabikiwa zaidi na Waislamu kote nchini ama kote duniani. Ndio maana siku ya leo ninaweza kupata maoni ya baadhi ya Waislamu ambao wamejiunga na Waislamu wengine katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na bila shaka leo hii ninapata nafasi ya kuongea na ndugu mmoja ambaye nimempata naye hapa, anaitwa Idris. Idris, karibu kwenye runinga ya Ibru TV. Asante sana. Naam, leo hii kama ambavyo nimeweza kusema ni Ijumaa ya kwanza zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, wewe ulikuwa mmoja wa wale Waislamu walioanza funga yao siku ya Jumatatu? Ndio, kwanza nataka nianze niseme kwanza Bismillahirrahmanirrahim, nasalimia Waislamu wote duniani zote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa vile ulivyouliza, naam, kwanza nataka nieleze venye Ramadhan huwa inakujanga. Kuna venye Waislamu huwa tunaangalia mwezi mmoja ambao unaitwa mwezi mpevu au mwezi hilali, ama ukitaka kwa Kiingereza ni crescent moon. Sasa hii crescent moon huwa inaonekana kwa masaa tofauti tofauti. Sasa crescent moon ilionekana Jumamosi iliyopita. Ilionekana I think ni usiku. Sasa ikionekana hivi ndio Waislamu wanaanza. Sasa mimi ndio nilikuwa mmoja wao wa wenye wa kwanza, na ninafurahia sana. Na kitu moja waumini katika dini nyingine wanafaa kujua kuhusu Ramadhan ni kuwa Ramadhan ni siku ya furaha, ni siku ya kujiunga pamoja, ni siku ya kutekeleza maombi. Na nikitaja katika kitabu tukufu cha Qur'ani, imeamrishwa, Mungu ametuamrisha Waislamu tufunge, na iko kwa sura ya Baqara aya ya 183 ambayo inasema Bismillahirrahmanirrahim ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hiyo ni Kiarabu, na translation yake kwa Kiswahili inasema kuwa enyi mlioamini, mumeamrishwa mfunge kama walivyoamrishwa Waislamu ambao walikuwa kabla yenu. So unapata hii amri ilikuwa hata wakati wa nabii wa kitambo, Nabii Musa, Isa na wale wengine wote, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ni kitu ambayo iko. Naam, na mwenzangu Idris, kama tunavyoweza kujua katika mfungo huu wa Ramadhan ni wakati wa kujinyima kula. Je, nafasi hii ya kujinyima kula kwa upande wako unaichukulia vipi? Na asante sana. Unajua wanasemanga kuna msemo ya English ambayo inasema a hungry man is an angry man. Sasa watu wengine wanaweza dhani ati Waislamu wakifunga watakuwa na hasira. Lakini si hivyo. Na kuna kitu moja nataka niseme, hii kufunga haimaanishi chakula peke yake tunajinyima chakula. Ni vitu mingi. Number one, tunajinyima kufanya matendo mabaya. Matendo mabaya inaweza kuwa kwa njia nyingi, inaweza kuwa kwa macho. Tunaamrishwa tusiangalia mambo mabaya. Haya, tunanyimwa kutekeleza mambo mabaya kupitia mkononi mwetu, kupigana kama vile. Na kiwiliwili yetu mzima hatukubaliwi kufanya kitu chochote. Na nikiongezea vile vile, kwa hii msimu wa Ramadhan kuna ibada maalum ambazo tunafanya, sio kufunga peke yake. Ni kitu muhimu watu wanafaa kujua. Kitu cha kwanza, kuna ibada ya dua ile ya kawaida, tunaenda msikitini, tunaswali, tunaomba Mwenyezi Mungu. Na vile vile kuna ibada nyingine ambayo inajulikana kama tarawih. Tarawih ni swala ambalo sana sana linafanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hili swala ni kama extra ibada extra. Sasa huwa tunaswali baada ya Isha. Isha ni swala ya kawaida ambayo inafanyikanga, tunaswali saa 2 ya usiku. Na wakati tukimaliza hivi swala ya Isha ndio tunaswali tarawih.
tarawe ni swala extra ya kwenye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pila vile vile kuna ibada ambayo inaitwa ihtikaf. Ihtikaf ni baada hujafika ni inakuwa tunatekeleza hili ibada siku kumi ya mwisho ya Ramadhani. Sasa hatujafika bado. So ihtikaf maana yake kwa wale ambao hawajui ni ile kujinyima kwanza kukula. Alafu ikifika usiku unaingia msikitini, una spend your time pale ndani ukiomba Mwenyezi Mungu na mpaka usiku mzima. Ndio, na ni Mungu anatuamrisha. Na kuna sitaki kuenda sana, kuna nyingi ambazo tunafanyanga, lakini sasa in general basically ni Ramadhani ni siku ambayo Waislamu wanaomba sana. Hiyo ndio kitu muhimu. Naam, na unaweza tu kuwapa wa Kenya ama unaweza kuwapa Waislamu wote ambao wako kule duniani wasia upi katika msimu huu ama katika funga hii ya Ramadhani? Wasia kwanza ningependa kuambia Waislamu wengi katika dunia mzima, hizi ibada tafadhalini tuzitekeleze kwa makini, kwa sababu Ramadhan haikujangi kila siku, ni mwezi mmoja katika mwaka mmoja. So hii ni chance muhimu sana, tekeleza tarawih, ihtikaf, ongea maneno mazuri, soma Qur'ani. Hiyo ndio kitu kwanza nimesahau kusema, sana sana watu wanafaa kusoma Qur'ani, kwa sababu tunaamini kuwa hata herufi moja ya Qur'ani ukisoma iko na thawabu nyingi sana. Herufi tu moja hivi, kama kwa mfano ukisoma tu moja hivi unapata thawabu nyingi. So kurudi kwa Uislamu, ningependa kuambia tafadhalini tutekeleze ibada yetu kwa makini, kila kitu ambacho tunafanya tufanye kwa makini, tusome Qur'ani na insha Allah Mungu atatupatia baraka nyingi. Naam, mwenzangu ama kutoka kule Ebru TV, mimi nimekuwa nikizungumza tu na baadhi yao, nimepata maoni ya baadhi tu ya Wakenya ambao wamejiunga katika mwezi huu ama mtukufu wa Ramadhani. Na kutoka hapa Ebru TV tunawatakia Waislamu wote duniani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jina langu ni Kelvin Mandila.